neno la Mungu la siku ya leo tunapoingia katika mwaka mpya wa kipekee katika usharika wetu wa Vuga ni kutoka neno la Dayosisi la mwaka huu kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari ule wa 21. Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21. Neno la Mungu kama tulivyolisema wote, neno hili nalisoma katika jina la Bwana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tena neno hili linaendana na lile neno ambalo limewekwa katika kalenda ikisema uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Yaani huyo Mungu ambaye unapaswa kumjua zaidi na zaidi, ukitembea naye uso wake haukuachi, unakwenda pamoja nawe na atakupa raha. Maana yake mema yatakujia. Ndio maana somo hili ni muhimu sana kwetu katika mwaka huu, kufungua mawazo yetu na kumjua sana huyo Mungu. Sasa ile sehemu ya pili anasema ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na amani katika mwaka huu, ili uwe na amani. Maana ukishamjua huyo Mungu, sasa utababaishwa, utamjua huyo Mungu vizuri, utakuwa na amani katika maisha yako. Utaona kwamba huyu Mungu ndiye anayenipenda mimi kuliko hata hawa wengine. Tena utatembea naye, maana hata nabii Amos anasema watu watatembeaje wawili katika njia moja kama hawapatani? Amosi 3 mstari wa 3. Kwa ukishamjua huyu Mungu na kuwa na hiyo amani moyoni mwako, utaweza kutembea na huyu Mungu katika maisha. Na kule mwishoni sasa ndipo wanakaza jambo lile kwamba kumbe hatuachi baraka zile za kawaida tu za kimbingu, lakini tutapata baraka hata za duniani hapa. Ndipo mema yatakapo kujia. Mema yatatujia. Tutapokea baraka maishani mwetu. Tutakuwa na mafanikio katika biashara zetu. Tutakuwa na mafanikio katika mashamba yetu. Tutakuwa na mafanikio mashuleni. Tutakuwa na mafanikio katika biashara, katika familia zetu. Kwa sababu huyu Mungu tumemjua sana. Mioyo yetu itapata amani na yeye tutaendelea kwenda naye, kwenda naye hatua. Na zaidi sana anasema basi katika kumjua huko huyo Mungu na kwenda naye katika njia, kwa kuwa tunapatana naye, hata haya machache yanayotusumbua, dhambi za ulimwengu huu tutaziacha. Yale mabaya yasiyompendeza Mungu tutayaacha. Maisha ya anasa tutayaacha, kwa sababu tunamjua na kumpenda sana huyu Mungu. Ndugu zangu, katika mwaka mpya huu tuwatakie baraka za Mungu. Mungu atubariki sana tukimjua yeye. Abariki mashamba yetu. Yaani tukilima kidogo tutovune kwa wingi. Katika mwaka huu. Hata katika biashara. Kama biashara yako ulikuwa unapata faida chache tu wakati huu uliopita, mjue sana Mungu, utatunza vizuri mtaji wako, utavutia wateja kwa namna mbalimbali na biashara yako katika mwaka huu ikakue sana. Kwa neema yake Mungu. Lakini hata waliokuwa wanasumbuliwa na magonjwa, wanasumbuliwa na madhaifu ya miili yao, huu ni wakati wa kwenda kupata tiba iliyo sahihi ili watu wakapone katika mwaka huu. Kwa kuwa Bwana wetu yeye anajifunua katika maisha yetu. Lakini tuwatakie baraka hata vijana, wavulana wale ambao hawajaoa, wengine wanatafuta wachumba bado hawajapata. Jamani, mwaka huu ni mwaka wa kupata wachumba. Vijana wangu wavulana wakaoe. Lakini wasichana, mwaka huu ni mwaka wa kupata wachumba na kuolewa. Bwana akafungue hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumcha, kumjua huyu Mungu, ili basi amani iongezeke katika maisha yetu na mema sasa yatudondokee, yakatuangukie sisi sote katika ulimwengu huu. Na Mungu atubariki sana katika mwaka huu tunaoanza leo. Tuanze katika jina lake, kama kichwa cha kalenda kinavyosema, anza yote katika jina la Yesu. Tukapoanza katika jina lake, mema mengi yatatujia na mafanikio makubwa yataonekana katika maisha yetu. Na tukiyapata hayo mafanikio, tutakuja kumshukuru yeye aliye Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.